Hello, habari. Leo tunaendelea na mwendelezo ule ule ukiwa na Trade with Edo. Nakwambia hakikisha unatazama video nyingi zaidi ili uweze kujifunza. Hapa leo tutaangalia mida mizuri ya kutrade M ama W pattern. Ukifungua chati yako unaweza kujiuliza ni katika time frame gani naweza kutrade vizuri. Lakini pia ni muda gani naweza pata entry nzuri. Ni jambo ambalo kila mmoja anajiuliza. Lakini ukitazama soko lako M na W zote, unaweza kujifunza kwenye time frame yoyote. Lakini ipi inakuwa ina matokeo mazuri sana katika trading yako. Tutakubaliana wote katika kila biashara lazima ujue muda sahihi ili uweze kupata baadhi ya wateja. Yaani wafanyabiashara hupenda kusema kuwa kila biashara ina msimu wake. Vivyo hivyo kila pair ina msimu wake pia. Kwa kabla hujaingia kwenye pair yoyote lazima ujue ipo kwenye msimu gani. Na msimu mzuri wa pair yoyote ni wa level 1 na level ya pili peke yake. Level zingine zote ni level ambazo utapoteza pesa yako. Kwa timing ni kitu cha kwanza, yani unatakiwa uwe na timing nzuri ya kuko lako. Lakini kila level ina mida ambayo huwa tunatarajia inakuwa imeiva ama inakuwa inaweza kutengeneza faida kubwa kwako. Unatambua kama imeiva kwenye time frame gani? Time frame nzuri ya kutambua kama ili soko limekaa vizuri ni 15 minutes, 15 minutes. Kwa ukiingia kwenye time frame ya 15 dakika 15 unaweza ukapata entry nzuri sana. Na itakuonyesha dalili yoyote ya kukamilika kwa M ama W. Kutrade ni kama kuvizia kabisa. Lazima kuna wakati utajikuta unaichungulia pair zaidi ya mara moja au mbili ili uweze kupata entry yenye stop loss nzuri. Na mtu yote akikuuliza trade nzuri ni trade ipi? Trade nzuri ni trade yenye stop loss nzuri. Yaani mahali ambapo unaweka stop loss yako ni sehemu ambayo hata ikitokea hasara basi inakuwa ni ndogo. Alafu take profit inakuwa nono. Kwa hiyo kimsingi ndio hicho kitu ambacho sisi karibia kila mmoja anakuwa anatafuta anapotaka kuingia kwenye pair yote. Timing ni kitu ambacho hakuna mtu anakufunza. Timing ya pair ambazo una trade kwa sababu kila mmoja ana trade pair tofauti tofauti. Hakuna mtu anaweza kufunza. Una develop timing yako mwenyewe kutokana na muda unaotumia kuchunguza chart. Ni vizuri sana ukatumia muda wako mwingi kukaa unaangalia W yako, M yako katika pair hiyo huwa inajiform saa ngapi na kwa nini inapenda kujirudia na inakuwa ya aje. Hicho ni kitu lazima uwe unafahamu. Lakini pia kila mtu ana pair zake ambazo ana trade, hivyo utakuwa umegundua kwa kila pair ina mida yake ya kutengeneza M ama W. Kitu nimeshakwambia kwamba kila M na kila W yake ya pair tofauti tofauti zinajiform kwa time tofauti tofauti. Lakini kizuri ni kwamba kama huwa inatengeneza M au W mida ya saa 5, basi tarajia kila siku mida kama hiyo itafanya hivyo. Pair yoyote ile kama huwa inafanya hivyo mpaka itakavyobadilisha trend, na trend kubadilika ni miezi mitatu sita. Kwa kama ina kwa kipindi hicho huwa ni mida ya saa 5 saa 6 M ama W inakuwa formed, basi kwa mida yoyote wewe ukienda kuchunguza mida hiyo imetokea hivyo. Angalia hii, chunguza hii. Hii ni chart sheet ambayo nimekupa. Inaweza kusogeza karibu ukaona level 1 ni W formation. Umeona W imeformiwa kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 6 asubuhi. Level 2 kwenye saa 9 mpaka saa 2 usiku, na level ya mwisho ni saa 2 usiku mpaka saa 10 alfajiri. Kuna kitu utakuwa umegundua kwamba kuna wakati soko linaweza likafika kwenye level 1 likaenda mpaka kwenye level 2 moja kwa moja. Maana yake linakuwa kwenye level 3. Kwa muda wote huu saa 9 saa 2 usiku linakuwa lipo kwenye level 3. Kwa don't trade those times. Usijaribu kutrade mida hiyo, utapoteza pesa yako. Kwa hiyo ukiangalia unaweza wewe ukachunguza pair yako tu moja, ukakaa nayo hiyo hiyo ukastick nayo. Ukajifunza ukagundua mida gani W ama M inakuwa formed, na ukaweza kukapitalize ukatengeneza pair nzuri tu, ukatengeneza faida. Mambo ya kuzingatia. Kuwa wa mwisho kuplace entry kuna kuweka kwenye nafasi ya kuwa right mara nyingi sana. Yaani usiwe na haraka sana ya kuplace entry. Kwamba nimeona W basi niwe wa kwanza kuingia, au nimeona M basi niwe wa kwanza kuingia. Mara zote utakuwa wa kwanza kupata loss. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuwa wa mwisho kwa sababu soko linaenda linarudi. Yaani soko likifanya movement yote lazima lirudi kwanza. Kwa acha lifanye movement ili prove kabisa kwamba mimi naenda huku ndipo na wewe uingie. Lakini ukijua timing ya soko la pair yako utakuja kwenye soko mida ile tu ambayo soko lina move pande sahihi. Kwa faida ya kujua kwamba soko langu mimi huwa linatembea mida fulani.
linamaliza ya W ama M, linakufanya usiingie kwenye fake out, yani usije ukakuta soko linafanya movement ile ya ghafla alafu ukajua labda ni kweli inaenda kule ukaingia ukapoteza pesa. Kwa hiyo linakuondoa kwenye fake out na zile spikes ambazo zinaweza zikatokea. Lakini pia watu wengi huwa tuna hamu ya kutrade kila wakati. Hakikisha utrade mara nyingi, ila una trade pale ambapo una uhakika sana kwamba nitatengeneza faida. Kwa haya ni mambo ya kutia sana. Either unaweza uka click subscribe button hapo chini ukagonga na kengele kabisa, ili tukiweka video yetu nyingine uwe wa kwanza kuitizama. Unaweza ukatufuata Instagram ili uweze kuwa karibu na sisi. Chapisho lolote ambalo tunadondosha hapo unakuwa wa kwanza kuipata. Pia unajiunga na Telegram group family letu, ili tunapoachia signal moja moja kwa wiki unakuwa na wewe mmoja wa watu ambao unapata faida. Trade with Edo, jifunze ukatengeneze faida. Asante, mpaka wakati mwingine tena.